Karibu mwana Steam TV ndani ya Steam Update. Leo ndani ya Steam Update tuna update inayohusiana na mheshimiwa Paul Christian Makonda ambaye hivi punde tu ametangazwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Paul Christian Makonda, taarifa hii ilipotoka hivi punde tu imeonekana ni taarifa ambayo imewafurahisha watu wengi sana na kuoneshwa kuguswa sana na uteuzi huu ambao umefanywa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa Paul Christian Makonda kuweza kushika nafasi hii ambayo ni muhimu na ni nafasi ambayo inatangaza uenezi wa chama, lakini pia kuweza kutangaza yale yote ambayo Chama cha Mapinduzi inatekeleza katika uongozi wao wa CCM, ambapo kwa sasa tupo katika awamu ya sita chini ya mheshimiwa daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sasa katibu mkuu wa itikadi na uenezi atakuwa ni Paul Christian Makonda. Lakini kubwa zaidi ambalo limeweza kuanikiza jambo hili ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wameahidi kujitokeza kwa wingi sana kwenye mapokezi ya kumpokea Paul Christian Makonda, ambaye anataraji kuweza kulipoti katika ofisi ndogo ya CCM Lumumba, ambapo baada ya hapo anaweza akaelekea katika makao makuu ya chama ambapo ni jijini Dodoma. Hasa hapa kuna taarifa ambayo inasema kuwa wananchi wa Dar es Salaam wakiwemo mamalishe, wajane na wanawake ambao walitelekezwa na waume zao wakiwa na watoto, na pia walemavu walionufaika na zoezi la kupewa miguu bandia, pia akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, wameadhimia kuweza kujikusanya na kuweza kumpokea kiongozi huyu ambaye ataripoti katika ofisi ndogo ya Lumumba hapo kesho, yani siku ya Alhamisi ya tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2023. Hivyo basi sisi kama wana Steam TV tunawatakia kila laheri wananchi wote wenye nia njema ya kuweza kumkaribisha Paul Christian Makonda na kuonyesha hisia zao za upendo kwa kiongozi huyu ambaye Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama wala kimeweza kumpa fursa hiyo ya kuweza kuwa kiongozi na kuweza kuwa katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Basi shime mwananchi, shime mwana Dar es Salaam, karibu kuweza kujitokeza kumpokea kiongozi wako ambaye aliliongoza vizuri kabisa jiji la Dar es Salaam, na sasa anakwenda kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sasa anakwenda kuwa kinara wa kuweza kuelezea ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa taifa lote la Tanzania. Basi shime mwananchi, shime mwana CCM, shime kama mwana Dar es Salaam, uweze kujitokeza kuweza kumpokea jemedari huyu Paul Christian Makonda. Basi mwananchi, kesho asubuhi tukutane hapo Lumumba kwa ajili ya kuweza kumpokea Paul Christian Makonda ambaye huyu ni katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Tukio hili linafanyika saa 3 kamili asubuhi, tuwepo hapo kwa kutokea sehemu maeneo yote ya Dar es Salaam, kutoka viunga vyote vya Dar es Salaam. Basi tunakutana hapo Lumumba kwa ajili ya kuweza kumpokea jemedari wetu pamoja na kiongozi wetu aliyetukuka, usi mwingine bali ni Paul Christian Makonda. Basi unakaribishwa sana popote ulipo kuweza kuja kumlaki na kuweza kumtia moyo kiongozi huyu ambaye anakwenda kuonyesha dira, lakini pia anakwenda kutusaidia kuweza kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Usi mwingine bali ni Paul Christian Makonda. Basi wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda nikikuletea habari hii ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, asante sana. Sahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wana seti nywele kwa style tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa